Pamoja na uhakika wa maisha kwa wachezaji wa timu za majeshi, mbona hazifanyi vizuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara? JKT Ruvu chini ya hayati Jackson Lema ilikuwa inashawishi watu, ilikuwa na timu nzuri ya vijana. Ilikuwa na watu wenye uwezo wa kushindana kama akina Sostenes Manyasi. Lakini hii ya leo imekuwa hohe hahe, haina tofauti na timu za mtaani. Pia nikakumbuka miongo miwili iliyopita nikamkumbuka mmoja wa viongozi wa jeshi la magereza. Walikuwa na mapenzi na mpira, sio mwingine bali ni hayati Twalib Twalib. Mwenyezi Mungu amgufurie madhambi yake. Huyo alifanya Tanzania Prisons iwe na ushindani nje na ndani ya uwanja. Huyo alikuwa na meno ya kugawana finyango sawa na vilabu vikongwe vya Simba na Yanga kwenye usajili. Haikuwa ajabu kwa kina Lame Kisichula, John Joseph Pangani kubakia ndani ya Prisons ingali wanahitajika na vilabu vikubwa. Alifanya Prisons kuweza kuwasidi Simba na Yanga kwenye usajili wa nyota kama Amani Simba, Pasco Tungaranza, Victor Kilowoko na wengineo. Alifanya Prisons iwe moja ya timu tatu bora nchini, na kwa uwezo waliokuwa nao waliweza kutoa taji la ligi kuu ya Muungano na baadaye kuiwakilisha nchi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini hiyo yote imebakia kwenye historia tu. Ina maana sio jeshi la kujenga taifa wala magereza waliweza kupata warithi wa Twalib Twalib ama Meja Jackson Lema. Kiongozi mmoja wa zamani wa mpira pale kwenye jeshi la magereza ananiambia, ile timu yetu mchezaji akitaka kucheza basi amtumikie kafiri ndio atapata wake ujira. Namuuliza, una maana gani? Ananijibu, viongozi waliopo hawaangalii vipaji, wanaangalia unapata vipi pesa kutoka kwa mchezaji. Wachezaji wengi ni askari wanaocheza pale. Ukitaka ucheze lazima utoe fedha kwa viongozi, asilimia 10 meneja, katibu ama kocha. Lazima uwe nao karibu au uwe na mibuyu makao makuu ya jeshi la magereza. Oh, tate nane kwa mpia gani basi? Vinginevyo hata uwe na kipaji kama Bwana Samata utaonekana hamna kitu. Kuna vipaji vingi sana vimepotea pale. Huwezi kuamini, kuna wachezaji wana umri mdogo wameondolewa kwenye ramani ya mpira. Hakuna sababu za msingi, roho mbaya tu za choyo. Wachezaji ambao ni raia utakuta wanasajiliwa kwa pesa ndogo sana ambayo hailingani na ile iliyopo kwenye maandishi ambayo ni nyingi kulinganisha na mchezaji alichopewa. Wachezaji wengi wanajua dhuluma hiyo, wameamua kuishi kama kunguru mwoga ili waishi miaka mingi kwenye timu, wakisema wataachwa kwenye timu. Wale askari ndio kabisa hawawezi kusema, wanaogopa wataachwa kwenye timu na watapelekwa kwenye gereza la Ngwara huko kwenda kulinda. Aliandika Profesa Penina Muhando kwenye kitabu cha Tambueni Haki Zetu. Kama Beno Kakolanya, yule alikuwa anafanywa kama punda pale. Ndio maana ule msimu aliongara, hakutaka kusikia la mwadhini wala la mnajiswala. Hakutamani kubaki akikumbuka jinsi walivyokuwa wanamfanyia. Wachezaji hawazungumzi haya, ila kwa ufupi hakuna mazingira mazuri kwa mchezaji anayejitambua. Hawezi kubaki pale. Hakuna mazingira rafiki ya mpira pale. Huwezi mpeleka mchezaji wa kulipwa. Pata mshinda, sio malazi wala chakula. Chakula cha pale hakina tofauti na kile wanachokula wanafunzi wa shule ya bweni huko na Kasongwa. Ratiba ya chakula haibadiliki, haiwezi kujenga afya ya mchezaji, zaidi inakomaza tu. Ndio maana hata wachezaji makinda wanastaafishwa kwa muonekano wa uzee. Afadhali timu ikienda mikoa ambayo haikai zaidi ya wiki kidogo, inapata unafuu wa kula vizuri. Ile ikizidi wiki, mambo hubadilika. Unajua kuna kipindi Boban aliwapigia simu viongozi akitaka kwenda Prisons kabla ya kwenda Mbeya City, lakini viongozi waliona aibu, watamlipa nini, atalala wapi na watamlisha nini? Ikabidi wampige chenga za mwili. Lakini zamani timu ilikuwa ina uwezo wa kuwasajili watu kama kina Boban. Si unamkumbuka David Mjanja? Siku hizi askari hakati pesa ya kuchangia timu, ila kila mkoa unatakiwa utoe fungu nalipo, ila malipo hayafiki kwa walengwa. Kinachofika ni kidogo sana, kingine hakijulikani kinaisha wapi. Na hapo tuna timu moja. Je, tungekuwa nazo nyingi kama Ruvu ingekuwaje, wakati wa timu pekee ya jeshi la magereza kama ile haikupaswa kuwa na matatizo hayo? JKT ina timu nyingi na bado inaweza kuziendesha. Hawa magereza wana nini wakati timu ni moja tu? Majungu ndio yanaua timu. Pili, hata wale wachezaji walioachwa wakati bado uwezo wanao waliamua kulinda viwango vyao kupitia timu ya chuma chakavu. Huwezi kuamini uwezo wa timu ya chuma chakavu iliyokuwa inaundwa na wachezaji waliotupwa virago unauzidi wa Tanzania Prisons. Kuona uongozi wa Tanzania Prisons wa pale Mbeya, hivyo wale wachezaji waandamizi wa chuma chakavu walisambaratishwa kwa uhamisho. Maana chuma chakavu ilishafika ligi daraja la pili, wakaona ikiendelea hii itatuvua nguo na tutachutama wapi? Na hawa tulishawaita magarasa, wakaisambaratisha chuma chakavu kwa staili hiyo. Siku hizi huwezi kuisikia chuma chakavu, ipo lakini inacheza michezo ya kirafiki kwa siri. Wahusika wanapigiana simu, tunacheza mechi ya kirafiki na timu fulani asubuhi.
Wanaogopa ikiendelea kujulikana kama ipo, watapewa uhamisho wa kwenda Gereza la Ngwara na Kibondo. Wachezaji wa zamani waliostaafu wanapiga vita nyota wa sasa. Hawataki wafikie rekodi zao. Wengine wanapiga misumari, na ndio maana Prisons ya miaka hii ukingara msimu mmoja tu. Wa pili chali jiandae kwa majeruhi. Utatena ni osie kwa mpia uhi. Mifano mizuri ni Peter Michael aliyengara msimu ule. Saizi unamsikia Yeremia Juma kutaka kuwania kiatu cha ufungaji bora mpaka nahodha wa majeruhi. Kapotezwa. Kisa atafanikiwa, ataharibu rekodi zetu. Akienda timu kubwa atakuwa na dharau. Dawa yake ni kumtia majeruhi, aache kwenye usajili. Akipona akalinde. Kazi iwe kutufungulia geti maafisa. Kuna haja ya kufanyia mabadiliko pale. Haiwezekani uongozi wa timu uwe huo huo kwa muda wote. Ndio maana kuna viongozi wanajigeuza miungu watu pale na timu inakosa ubunifu. Ndio maana kila mwaka wanafanya mambo kwa mtindo ule ule. Inanikumbusha kitabu cha Dr. Harrison Mwakembe, Pepo ya Mabwege. Ndugu yangu, giza linaingia. Panapo majaliwa, tukikutana tutajuzana mengi. Ubora wa mazungumzo ni mafupi yenye mazingatio.